Naambia ni simu zangu. Sindano zimeisha. Nchome hata kisu. Wewe unashinda kujiongeza wewe. Hebu hapa sasa na mteja hapa na mgonjwa mara moja anakucheki. Karibu kijana. Bana fresh. Sasa daktari, mimi na matatizo, na matatizo makubwa yani, na matatizo hatari. Matatizo gani? Mimi na matatizo ya kusahau. Yaani ninapoteza kumbukumbu huko hapo. Sasa sijui nasemaje. Matatizo ya kupoteza kumbukumbu. Sasa sijui nasemaje. Sawa, sorry. Ndio watu kama nyinyi. Na mimi kwanza lazima tu note down mambo yetu. Alafu maneno tunaanza kutima na afu. Sawa. Ah, umesema una tatizo gani? Tatizo gani? Kweli unaumwa. Kweli una tatizo. Umekuja peke yako? Peke yangu. Naomba uende nyumbani kesho uje na ndugu yako mmoja unayemwamini, sawa? Nenda nyumbani. Njoo kesho.